baada ya kumshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad, leo kwa taufiki yake Mola tumefika katika msikiti mkubwa huu wa Manyoni tukiongozwa na Al-Habibi kipenzi chetu Sheikh Omar bin Salim bin Itara hafidhahullahu waraahu, na dereva wetu Mwenyezi Mungu ambarikie Sheikh Khalifa bin Saidi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na ndugu yangu kipenzi changu ambaye ndiye mkono wangu wa kulia katika safari hii, ndiye mwongozo wangu, ndiye murshid Al-Habib Sheikh Afdal Sharif Afdal bin Ahmad, ambaye yeye ndiye kaka yangu mkubwa katika safari kama hii. Na nimefurahi kukutana na Waislamu kumuona Sheikh wetu wa wilaya na mzee wangu kipenzi changu. Ni mara ya pili kukutana na yeye Sheikh wa wilaya. Mara ya kwanza tulikutana katika ufunguzi wa markazi ya ndugu yetu Imam Nawawi, nikiongozwa na mzee wangu babangu Sheikh Salim bin Khamis bin Itara. Akaniambia Sheikh Muhammad, huyu ndiye Sheikh wa wilaya. Kwa hivyo alhamdulillah Sheikh wa wilaya, Allah kubariki, akuhifadhi, akupe khairi, azidi kukunyanyua daraja kwa baraka ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa mbele yangu kuna mzee wangu hapa, na mahali pakiwa na wazee mambo hayaharibiki, baraka zinakuwa nyingi. Na wote mliohudhuria hapa, mashekhe na maimamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ndugu yangu shekhe wa wilaya katika alipozungumza alisema kwamba hapa kuna baraka nyingi sana, tutapata baraka nyingi hapa leo. Na Sheikh Omar naye pia aliposimama alipozungumza akasema hapa kuna baraka. Nataka tuzungumze kwa muda mchache huu inshallah taala, ili tu haya maneno walio yazungumza hawa viongozi wetu wawili, hii baraka ipo? Hii baraka aliyozungumza Sheikh wa wilaya kwamba kuna baraka hapa tutapata leo, na Sheikh Omar bin Salim kwamba leo kuna baraka, je, baraka ipo ama ni maneno tu ya wazee ujisemea? Nataka mniazime masikio yenu ya nyoyo kabla ya kunipatia masikio ya kawaida. Ukinipatia masikio ya nyoyo ndio utaelewa ninachokizungumza. Bila shaka ndugu zangu wa Islam, kwa kuwa Sheikh wangu wa wilaya kaitaja baraka, na mimi naona niende huko huko. Mada yangu na darasa yangu ya leo niende pale pale kwa shekhe wetu wa wilaya alipoitaja baraka zipo, namwambia baraka zipo tena kwa ushahidi, ili watu wasiwe na shakashaka kwamba baraka zipo na ni haki yako wewe kutafuta baraka. Ni nani aliyotuwekea baraka ndugu zangu Waislamu? Hizi baraka tunazozisikia sana, je, ni nani aliyotuwekea baraka? Aliyotuwekea baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio katuumbia baraka, katuwekea baraka. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katuwekea baraka katika sehemu tofauti tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea baraka kwenye maji ya mvua. Soma suratu Qaf aya ya 9, wanazalna minas samai ma'an mubaraka. Kumbe baraka aliyotuwekea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hazijawekwa na wazee bwana, kwamba wazee baraka baraka hizi shirki shirki. Hapana, ni Qur'anul Karim, ni Mwenyezi Mungu ndiye katuwekea baraka, katuumbia baraka. Wanazalna minas samai ma'an mubaraka, suratu Qaf aya 9, kwamba Mwenyezi Mungu anasema nimeteremsha maji, tumeteremsha maji kutoka mbinguni, maji yenye nini? Yenye baraka. Na ndio pale mgonjwa anapotumia maji ya mvua Mwenyezi Mungu anampatia shifaa ya haraka, kwa sababu maji yale si maji ya kawaida, ndani yake kuna nini mle? Kuna baraka. Vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwekea baraka
katika kizazi cha mitume. Unapoona wazee wetu wanapokuja mashekhe wakubwa wakubwa wakaingia masharifu, unaona vile wazee wanavyotafuta baraka, si ndio? Tuombe dua hizi baraka alhabibi, tuombe tupate baraka. Je, zile baraka wamejiwekea wao wenyewe? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio amewapatia ushahidi. Suratu Hud aya 73, Suratu Hud aya 73, Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema ataajabina min amrillah. Baraka pia hii, hii baraka hii. Hii si hela ya kawaida hii. Hii ni hela imekuja kwenye baraka. Kwa hiyo lazima ihifadhiwe hii. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema ataajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barakatuhu alaykum ahlal baiti. Kumbe baraka aliyowapatia masharifu ni Mungu. Sijui mnaelewa jamani? Hizi baraka Mwenyezi Mungu ndio kapatia vizazi vya mitume kwa nafsi ya Qur'anul Karim. Sio hadithi utasema ni dhaifu, maana ile kuna mtihani eh? Kila hadithi dhaifu ni Qur'ani hiyo. Suratu Hud aya 73. Kwa hivyo ataajabina min amrillah rahmatullahi rahmatullahi wa barakatuhu, tena wa barakatuhu, sio baraka moja, nyingi. Aya ya pili, vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwekea baraka kwa maulama, mashekhe, watu wema wanaomwogopa Allah. Mwenyezi Mungu watu kama wale amewaekea baraka. Ushahidi Suratul A'raf aya 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakat. Allahu salatu wa Muhammad. La fatahna alayhim barakatin minas samai wal. Mwenyezi Mungu anasema lao watu wa kichongoji, watu wa miji, wakamuogopa Mwenyezi Mungu, wakamwamini Allah, wakamuogopa Mwenyezi Mungu, anasema watu kama wale nitawafungulia baraka nyingi sana. Baraka nyingi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapatia watu kama wale kwa sababu wanamuogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi wa nne, aya nne, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka baraka kwenye msikiti wa Aqsa. Masjid al-Aqsa kuna baraka mle ndani. Ndio maana kuna kuta ndugu zetu wa Falastini wanapigana na Mayahudi kwa sababu ule msikiti sio msikiti wa kawaida. Kuna baraka ya Allah mle ndani. Ushahidi Suratul Isra aya kwanza. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa alladhi salitu Muhammad alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubarikia, tumeweka baraka pambizoni mwake, umejaa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile aya tano, aya tano inatufundisha baraka. Twende katika suratu Ali Imran aya 96, Mwenyezi Mungu anasema inna awwala baitin udhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka. Mwenyezi Mungu anasema hakika nyumba ya kwanza tuliyowaekea watu kwa ajili ya ibada ni nyumba ambayo iko Maka, nao ni Al-Kaaba, yenye nini? Yenye baraka. Shekhe wangu pale, ndio maana unakuta watu wanapokwenda Maka kule wanaipigania ile nini, wanaipigania Al-Kaaba, wanaibusu, wanapigana kweli kweli. Kwa nini? Kumbe watafuta nini? Baraka aliyoiweka ni nani? Ah, ni Mwenyezi Mungu. Kumbe sio shirki bwana eh? Sawa sawa ndugu zangu eh? Kumbe ile baraka iliyoko pale ni Mungu ndiye aliyoiweka baraka. Sasa wewe kwa elimu yako ndogo ukifikiria wale watu wanaabudu bajiwe pale, pengine akili yako ndogo. Ndio pale tukasema watu wasome, tafahamu. Ikiwa hatusomi ndio haya sasa, ndio hizi shida bida shirki haram. Soma, ukisoma kisawasawa utaelewa.
elimu nusu ni udhia, elimu nusu ni elimu nusu unaudhia ndugu zangu. Hata debe likuwa maji ni nusu sinilitangishika. Natangishika hapa kutoka. Lakini likijao nasemaje habibi? Inakuwa fule halipigiki. Ina kwa sababu elimu limejaa pale. Tufikeni pale tusomeni. Tukisoma ndugu zangu tutafahamu kwamba wazee wetu hawakupotea. Mashehe zetu hawakupotea. Walikuwa wanafuata njia sahihi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tusome, usisikie maneno upande mmoja, usisikie maneno ya vitotoroni, kuja mbele usome. Kuja upige goti usome. Haya mambo tunayozungumza wazee walikuwa wakiyafanya, tumepata tumeyapata ndani ya ushahidi wa Al-Qur'anul Karim. Ndio pale al-Imam Ibn Sirin kwenye kitabu Sahihi Muslim, Sharh Sahihi Muslim, mujallad ukurasa wa 3, mujallad wa kwanza ukurasa mwanzo asema nini al-Imam Ibn Sirin? Al-isnadu min ad-din, al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu lakana man sha'a laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ndio dini hii kutukua hii. Mimi nimechukua kwa shekhi langu na shekhi langu kwa shekhi lake, basi ile ndio dini sasa, ile ndio dini. Lakini ikiwa hakuna sanad ndio pale mtu anasema analolitaka, jamaa shekhi amekuja amepanda mibarini kelele, inna lillahi kullu bid'atin wa kullu dhalalatin, motoni yote dini shekhe. Kwa kuwa tunafanya baraka, tunafanya baraka, kutafuta baraka, ama ni shirki kweli? Tusomeni. Kwa hiyo kumbe baraka aliyotuwekea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aya 5, wacha niongeze moja tena, aya 6. Aya ya 6, twende katika suratu Maryam aya 31. Sayyidina Isa alikuwa na baraka. Sayyidina Isa Mwenyezi Mungu kampatia nini? Qala inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka. Tena waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Popote nitakapokuwa mie nina baraka jamaa. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ndo katuwekea baraka jamaa. Kumbe baraka si kitu mchezo. Ndio pale shekhe wangu wa wilaya alipotaja kama kaniwashataa vile, kanipiga kaniweka chaja. Mimi nilikuwa ninapanga zungumze mengine, lakini unajua tena ukiwekwa chaja simu inafanya kazi. Sasa nikaona nipige hiyo moja kwa moja, baraka ni nini? Ndio ajue anachokisema ni kweli. Asiwe na shaka, asiumbishwe. Twende hivyo hivyo. Uko tukandia sahihi. Kwa hivyo Sayyidina Isa alayhi salam alikuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemjalia kwamba ni mtu mwenye nini? Mwenye baraka. Kwa hivyo ndugu zangu, baraka zipo na aliyetuumbia baraka ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika lugha ya Kiarabu, ma maana al-baraka? Fungua kitabu cha lugha kikubwa kinaitwa Lisanul Arabi mujalladi wa 10 235. Sallallahu alayhi Muhammad akieleza baraka asema albaraka hiya namau wa ziyada. Baraka ni kitu kuzidi. Baraka ni kitu kufanyaje? Kuzidi, ni kitu kuzidi, ile ndio baraka. Unaposikia jamaa mshahara mdogo, lakini jamaa kajenga nyumba bwana, baraka ile. Mashekhe hawa wana baraka, mshahara wao 1,050, lakini mashallah jamaa kajenga nyumba bwana. Si 1,050 ile ya kawaida bwana, ina baraka ile ndani bwana. Swalla Mtume Muhammad, ndio baraka hiyo. Albaraka hiya namau wa ziyada. Baraka ni kitu chenye kuzidi, chenye baraka. Basi tukienda kwa al-Imam Ar-Rahibul Asfihani asema albaraka sirru ilahi fi shay'in. Baraka ni siri ya Mwenyezi Mungu katika jambo. Unapokwenda kwa mahali kutabaruku, ama ukamwambia shekhe, bwana niombee dua nipate baraka, ni kwamba yule mtu ana siri ya nani? Ana siri ya Allah, alimcha Mungu yule. Ana madadi ya Allah yule, ana siri za Allah.
Sasa unapokwenda kuombe dua ama kusomea maji akupatie, sio kwamba unakwenda kuabudu jamaa. Tueleweni. Wakati mzee wetu al-Imam Said Muhammad al-Bidha alikuwa ana maneno akisema, asema ikiwa mwenye kusema ana wazimu, wewe mwenye kusikia kuwa na akili, usio na wazimu shekhe wangu wa wilaya bwana. Ama sio bwana? Ikiwa mwenye kusema na wazimu, wewe ufanyaje? Kuwa na akili. Usio na wazimu bwana. Kwa hivyo kuwa na akili, tunguza ya maneno, wewe unasema maneno ni kweli? Ndio tatizo hilo. Kwa hivyo tukiwa na akili hatuwezi umbishwa. Baraka zipo, na leo tulekea baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupata ushahidi wa Qur'an, tuende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tusome hadithi leo katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 503, mujalladi wa 3, ukurasa wa 174. Swali Mtume Muhammad hadithi ya Abi Juhaifa anasema أن بلالا أخرج وضوءا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا بلال ألتكوى ماجي يوضوكم بلكياناني بنامتولي محمد صلى الله عليه وسلم. فكانوا أي الصحابة يقتتلون على وضوئه. ما صحابة وكوا ونبيجانيا ماجي يوضو ياناني يامتوبي محمد يقتتلون على وضوئه. Kuna udhu na wadhu, eh? Katika lugha udhu ukiweka wao ni udhu wa kawaida, lakini wadhu ni yale maji yanayodondoka yale. Sole Mtume Muhammad. Ukisoma lugha utajua mambo. Tusome vijana. Wadhu ni yale maji yanayodondoka, wadhu. Kwa hivyo yaktatiluna ala wa sio la udhu, ala wadhu, wanapigania yale maji yenye kudondoka ya mtume yale. Wanapigana kweli kweli Sheikh. Watafuta nini hao? Hebu twende hii hadithi tumuulize al-Imam an-Nawawi, ma maana hadha al-hadith. Al-Imam an-Nawawi kwenye sharh sahihi Muslim, hadithi hii sharh sahihi Muslim ni mujalladi wa 3 ukurasa 174. Swali Mtume Muhammad asema wa hadha al-hadithu dalilun ala tabarruki bi athari salihina. Hii hadithi hii ndio dalili tosha kwamba watu watabaruku na athari za watu wema. Ukimwona mtu mwema usiungata kupite, kamata japo mkono ubusu bwana. Ndio pale mnaona vijana mnapiga laini, hamujakosea, mnafuata sunna, mnafuata mambo mazuri waliofanya wema waliotangulia, mtafuta baraka zile. Al-Imam nao yakasema واستعمال فضل طهورهم وطعامهم وشرابهم ولباسهم. Vile vile mtu mwema jaribu upate mabaki yake ya chakula chake. Wewe kaa pale alatu ufanye na kula, lakini unamvizia tu. Jabaki maliza, akimaliza wahi wahi pale. Mwambie habibi bakishie kidogo. Kumbe watafuta baraka. Waliotufundisha hawa ni haya ni nani? Ni maulama wakubwa, na ni hadithi ya bwana Mtume Muhammad. Masahaba wanapigania maji ya mtume. Maliza hadithi inasema nini? Wa man lam yusib akhadha min balali yadi sahibihi. Yule ambaye kachelewa bwana mtume asha maliza kutawadha, anakuja kutafuta mkono wa mwenzake aliyewahi. Amwambia ndugu yangu bwana, uliwahi wewe mtume kitawadha? Bwana mimi nimechelewa, nipatie mkono wako. Sahaba atabaruku na mkono wa sahaba mwenza aliyewahi maji ya nani? Ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusalie mtume Muhammad. Hii ni hadithi ya kwanza. Twende kwa hadithi ya pili. Fungua Sahihi Muslim, hadithi nambari 2325. Usalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Anas ibn Malik, eh? Hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ananyoa nyele, masahaba walikuwa wakimzunguka bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume ile siku yuanyoa, masahaba wanaambiana, jamaa leo mtume yuanyoa.
Sasa ile mtume anaponyoa maswahaba wanafanyaje? Wanapigana, wanamzunguka mtume, kila mmoja yuko alanti pale. Fama yuriduna antaka asharatan illa fi yadi rajuli minhum. Hawataki ile jele idodoke wapi? Chini, ikikato cha jamaa wako nayo. Sole mtume Muhammad. Usalie mtume Muhammad. Jamaa wanapigania jele za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jele za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Sahih Muslim hadithi nambari 1309. Ama fungua Nailul Autar ya al-Imam Ash-Shawkani mujalladi wa 5 ukurasa wa 47. Sole mtume Muhammad. Hadithi namba ngapi? 2017. Sole mtume Muhammad. Hadithi ya Anas ibn Malik anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema bwana mtume alipokuwa ameenda haji akamwita kinyozi chake, kinyozi changu njoo ninyoe. Baada kufanya kwenda Jamarat kule kutupa ile Mina, akaja sehemu yake akamba kinyozi njoo ninyoe, akaambia khudh, chukua upande wa kulia. Kinyozi akamnyoa upande wa gani? Wa kulia. Alipochukua kampania ninyoe upande wa kushoto akamnyoa. Alipomaliza kumnyoa bwana mtume akachukua nyele akampata, akampatia sababu tukufu Talha. Kisha bwana mtume hadithi nasema waja'ala yu'tihi nasa, bwana mtume kazile nyele akasema njoni moja moja, anafanyaje? Agawa nini? Sio hela shekhe bwana, sio hela baba, ni nini? Yele za bwana mtume Muhammad. Tusalie ni mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, bwana mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi wasallam. Baraka kubwa leo hizi. Bwana mtume anagawa nyele zake jamaa. Anagawa nyele zake za bwana mtume Muhammad, anagawania watu wachukue nyele. Twende kwa al-Imam Shawkani asemaje kwenye hadithi hii? Al-Imam Shawkani kwenye kitabu chake Nailul Autar ni mujalladi wa 5 juzu ya 5 ni ukurasa wa 47. Tabi'i gani? Maktabatu Safa. Tabi yangu ya Maktabatu Safa. Asema wa hadha alhadith, hi hadithi hii fihi, ndani yake inatufundisha mashru'iyatu tabarruki bi sha'ri ahli alfadli. Kumbe hii hadithi hii ya bwana mtume inatufundisha watu watabaruku na nyele za watu wema. Watu wenye ubora nyele zako zao watu watabaruku nazo. Watu watabaruku na nyele za watu wema, ndugu zangu Waislamu. Na al-Imamu Nawawi alipoisherehesha hadithi kama yasema wa hadha al-hadith dalilun ala tabaruki bi athari salihin. Hadithi Imamu Nawawi akwambia hadithi hii ndio watu kutabaruku na athari za watu gani? Za watu wema. Twende kwa hadithi ya tatu. Sahihi al-Bukhari. Hadithi nambari 1579. Sallallahu alayhi wa Muhammad. Tusalie tu Muhammad. Hadithi ya Anas ibn Malik. Asema pete kana khatam. Khatam ya bwana mtume Muhammad, bwana mtume alikuwa na pete yake. Pete ile imechongwa ndani yake Muhammadur Rasulu. Kama pete yangu sunna bwana mtume Muhammad. Tufanya mambo kwa dalili. Na ba pete ya Muhammad Rasulullah inatoka Sahih Bukhari. Pete ile baada ya mtume kufa, fakana fi yadi Abu Bakar. Baada ya mtume kufa kaichukua nani? Sayyidina Abu Bakar. Baada ya Abu Bakar kufa kaichukua nani? Sayyidina Umar. Baada ya Sayyidina Umar kufa kaitukua Sayyidina Uthmana bin Affan.
Saidina Uthman alipokuwa amekaa kwenye kisima siku moja, ile pete ikadondoka ikaingia wapi? Kwenye kisima. Sahihi al-Bukhari nambari 5879. Sali mtu Muhammad. Qala al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, fugua Fathul Bari sharh Sahihi al-Bukhari juzuu ya 10 ukurasa 330. Tabi gani? Darul Ma'rifa. Qala al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ambaye ndiye bingwa wa hadithi, ni amirul mu'minina fil hadithi. Imam Ibn Hajar al-Asqalani, sikia maneno hayo, amirul mu'minina, amir, yeye ndiye bingwa wa hadithi, amirul mu'minina fil hadithi. Unaposikia qala al-Hafidh, basi ni Ibn Hajar huyo. Al-Hafidh al-Mutlaq huwa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Anasema wa hadha al-hadith fihi istimalu athari salihina wa libasi malabisihim ala jihati tabaruki wa tayabuni. Hii hadithi hii kwamba inatakiwa watu wavae mavazi ya watu watu wema wamevaa nguo zao, na wewe wahi nguo zao uvae. Kwa nini? Ala jihati tabaruki, ili upate kufanyaje? Upate baraka, upate kutabaruku na watu wema, upate kutabaruku na athari za watu wema. Twende kwa hadithi ya nne. Hadithi ya nne Sahihi Muslim, hadithi nambari 33. Sali Mtume Muhammad. Hadithi Sahihi Muslim nambari 33, hadithi ya Utban. Utban huyo Utban alikuwa amekuwa, alikuwa ni sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu. Bwana Mtume alipokuwa Utban, siku moja akawa amekuwa mzee, macho hayaoni, yani inakuwa uzito kwenda msikitini kila wakati. Akaamua aweke msalla nyumbani kwake, katengeza kama msalla pale. Akamwambia, ya Rasulullah, nakuomba ya Rasulullah, ili na wewe uje uniweke na mimi baraka, nataka uje uswali kwangu siku moja pale msikiti wangu. Bwana Mtume akamwambia, saafalu insha Allah, nitafanya hivyo babu. Bwana Mtume akatoka yeye na Saidina Abubakar, wakenda mpaka pale nyumbani. Akamwambia, ni wapi? Akamwambia, ni pale. Akaenda akaswali pale. Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani wa al-Imamu Nawawi kwenye sharhi Sahihi Muslim wanasema hadithi hii inatufundisha mtu mwema wakati akiitwa ili watu watabaruku na yeye, basi yajibu, ni lazima aende. Mtu mwema kama bwana atakuomba uje bwana kwetu ufanye dua, ikiwa siendi makosa, nenda watu wataka baraka bwana. Baraka ni kitu muhimu, kumbe aliyotuwekea baraka ni Mwenyezi Mungu, alafu bwana Mtume Muhammad. Tumepata kuifahamu baraka kwa ushahidi wa aya ya Qur'ani na hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu twende kwa maulama wanasemaje. Je, maulama walifanya baraka? Je, maswahaba wa mtume walifanya baraka? Tumejua maulama, tuwashike maulama wakubwa wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, maulama ambao hawana shaka, watu wote wanaofuata wote duniani, al-Imamu Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit wa al-Imamu Malik wa al-Imamu Shafi'i wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa ni maulama wakubwa wanne wenye madhhab manne, ahlu sunna wal jamaa. Je, hawa walifanya, walitabarikiana hawa? Je, hawa ili jambo hili tujue kwamba walifanya ni watu wakubwa, twende kwenye kitabu kinaitwa Umdatul Qari Sharh Sahihi al-Bukhari mujalladi wa 9 342. Sallallahu alaihi wasallam. Kana
الامام احمد يتبرك بقميص الامام الشافعي. سلام لا اله الا الله. امام احمد يتبرك لكنز ناري يا امام الشافعي. صلى الله عليه محمد. Wewe leo ukivaa kanzu ya babako babushrik bid'a. Kanzu ya babako ukivaa bwana kanzu ya baba imevaa mpate baraka awe bid'a wewe. Wewe ushapotea. Inna lillahi. Wewe kipeponi wewe. Unaona kanzu ya babako wewe? Kumbe mambo kama haya yapo. Mwenyezi Mungu atufundisha baraka zipo, Mtume akatufundisha na wema waliotangulia walitabarukiana wao kwa wao. Wao kwa wao watu wema walitafuta baraka wao kwa wao wakawa wanatawarukiana. Soma kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya. Ni mujalladi wa 12 115. Maktaba gani? Darul Aqida. Al-Imam Ibn Kathir atueleza habari ya Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi rahimahullah. Abu Ishaq Ash-Shirazi min akbar al-ulama, ni katika maulama wakubwa sana. Asema al-Imam Ibn Kathir, huyu alikuwa kullama marra ala baldati, kila anapopita kwenye miji akitoka safari anakuja, watu wanapiga foleni barabarani. Ile barabarani tunapoona vijana wanapiga foleni, walianza kwa watu wakubwa. Al-Imam Ibn Kathir atuambia alipokuwa anakuja, watu wanapiga foleni barabarani kwa ajili ya kumpokea. Asema yatabarakuna bihi, wanafanyaje? Wanatabaruku na huyo shekhe. Isitoshe, wayatamassahuna birukabihi. Kali hiyo. Sio peke yake tu, mpaka kile kipando chake, kile kipando alichokipanda ile gari jamaa alibusu pia. Swalle Mtume Muhammad. Sasa wewe ukabusu gari ya shekhe na mbele yako awe wahabi, si utakula ngumi wewe? Shekhe tabada ile ukiinama hivi panga juu ya kichwa. Swalle Mtume Muhammad. Kwa sababu tuelewe, utaona ni shirki, kumbe maskini hajaelewa. Ni mambo yapo. Elimu jamani ni bahari. Siku moja kuna kisa kimoja kizuri. Kuna jamaa baba mmoja alimfundisha mtoto wake elimu zamani. Baba akaona, na baba alikuwa ni mtoto rika, mtu shekhe mkubwa tarika, tena shekhe mkubwa tarika. Baada ya kumsomesha mtoto wake, akaona mwanangu amesoma hapa, acha nimpeleke Saudi kule, akaongeza elimu. Sawa eh? Ende kule apate faida zaidi. Alipokuja kijana amesoma miaka 4 kule, aliporudi ashajazwa kweli kweli kule, unajua eh, ashapigwa ile pili zile bida shirki zile, kuna maulidi hakuna eh. Kijana amekuja sivyo vile alivyokwenda. Baba anajua mtoto wangu ni mtoto tarika, adab heshima, kubusu mkono wa babake, kubusu mkono wa shekhe, adab. Kijana alipoingia tu kutoka huko akija, baba amezoea kijana yake kimpa mkono, anafanyaje? Anabusu. Alipokuja anaona anapoa mkono, kijana anamshika, kuna kubusu, hiyo ni bid'a, kuna kubusu mkono wa shirki. Haya baba, twende kwa nyumbani kule. Kijana amesoma, baba akampa heshima, mtoto wangu amerudi, kapoa kibla, mimbar, kutoa mahutba ya Ijumaa. Khutba ya kwanza ikaanza kullu bid'atin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Piga vitu kwelikweli hapo, wazee wakaoshwa kwelikweli hiyo siku. Kuna mambo ya bida, zikri hizi, sijui badua hizi nini, bida zote hizi. Basi kijana akaswalisha pale, swalisha bismillah, hakuna sawa. Basi kijana akimaliza pale akasimama, bana assalamu alaikum warahmatullahi. Wazee waalaikum salam. Wazee wacha niwaambie, hii ndio elimu nimekuja nayo, sasa ndio tumesoma. Elimu ni bahari. Kijana anawaambia wazee, elimu nini? Elimu ni bahari, someni. Mzee mmoja akamwambia, ndio maana tumekuacha uzame. Sallallahu alaihi wasallam.
si bahari baba wewe zama bwana Allah Allah msalifu asema jwa tusalie tu Muhammad vijana amekuja mkali kweli kweli lakini wazee na hikima wazee wanafunjwa bwana wazee kama hawa baraka tupu baraka zimejaa mle ndani pale hawana kelele wanamtizama tu kala rasulullah kullu bid'atin dalala nini mzee waangalia tu basi angalieni libu bahari wana someni mzee kamba ndio baba ndio maana tumekuacha uzame someni jamani kwa hivyo kutabaru kuna athari za watu wema ni mambo yapo watu walikuwa wakitabaruku na wakitabarukiana wao kwa wao soma kitabu kinaitwa moja ya shuyukhu dhahabi ukurasa wa 57 atuelezea kisa cha sayyidina al-Bannan na sayyidina Anas ibn Malik tabiina kwa sahaba al-Bannan ni tabi na Anas ni sahaba sasa huyu al-Bannan akaenda akachukua mkono wa Anas ibn Malik alipochukua mkono wa Anas akaubusu akaubusu kisha ule mkono akauweka kwenye kichwa chake akaupangusa hivi sikiza maneno ya al-Bannan anamwambia Anas amwambia nimeukamata mkono wako kwa sababu mkono wako umekamata mkono wa nani wa mtume Muhammad mimi sikumuona mtume bwana lakini mimi naukamata mkono ule ukamata mkono wa nani wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa ndugu zangu wa Islamu, baraka zipo nyingi. Na aliyotuwekea baraka ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sayyidina al-Imam Ibn Abdul Barr kwenye kitabu chake At-Tamhid atuambia wayajuzu atabaruki bi athari salihin vile vile yafaa watu kutabaruku na athari za watu wema na al-Imam al-Qurtubi al-Imam al-Qurtubi soma kitabu chake kinaitwa at-tadhkira fi ahwal al-mauta wa umur al-akhira ukurasa wa 80 wa yustahabu laka rahimakallah asema ndo haya na inapendekeza juu yako wewe Mungu akurehemu antaksuda bimayitika bikuburi salihi uchukue maiti yako ukamzike na maiti makaburi ya watu wema ili maiti yako apate nini apate baraka hala no. Kwa baraka zipo paka kaburini bwana unashaka baraka za mzee mkono wa mzee uko hai ndani ya kaburi baraka zipo unapoa kuna baraka ambua nini mpeleke kule mziki na watu wema bwana tabarukan bibi ili apate wapate baraka kutabaruku na wao baraka pale ziko na rehema za Allah zikiteremka pale naye apate rehema apate baraka nyingi pale kwa sababu kalala watu wakubwa pale ndani ndio maana unaona tunafuka safari sisi kwenda Mabrui kwa ajili ya ziara natoka hapa mashallah magari mengi sasa mtu ambaye hajui aona hawa wapoteza wakati hapo kumbe baraka kule zipo tumekwenda lazima tuwahurumie wazee alhamdulillah kwa haya tuliozungumza Mwenyezi Mungu atupe baraka inshallah amin Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi kwa baraka ya msikiti kama huu basi Mwenyezi Mungu tutakuomba utupe baraka kwa baraka ya watu wema waliopita hapa Mwenyezi Mungu tupe baraka ya rabbi kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu muondoshe ya rabbi muhifadhi shekhe letu shekhe wa wilaya yeye na familia yake na ndugu zangu kipenzi changu Imam Nawawi Mwenyezi Mungu mbarikie na mashekhe wenzake kina Sharawi na kina na wengine wote na ndugu yangu shekhe wangu kipenzi changu alhabibi shekhe Omar bin Salim bin Itara hafidhahullah Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi baraka zake ni nyingi bwana siziwezi lakini nyingi sana na mimi nipate japo nusu inshallah na ndugu yangu naye dereva na shekhe wangu shekhe afdhal hapa Said Mungu ambarikie mzungu yangu ampe afya na umri atuzidishie